mane pachkoro baba mane papiro baba mane pachkoro baba mane papiro nega birwa bitan ey nega chema ey mukanya kuchimbo tuzi ya kwa ushetre majagwa ni murukurira mbele ene mukanya chini nyea ya wikineri nao ndisikuta kutawara na ya wikineri ni ini ndiri kuda mwotika nizangu za wikineri za kutawara uzindesu haki inao ndisikuta kutawara na ya futi wikineri wacho aa magatangwa mapfumo aa sorry mdara aa sorry mdara ewe usama nikize mdara uweja mdara akatu tangwa akaro wa 5 majagwa haki wangu saka kukuti ya nuzoda akajagwa ya kakwela yaka foro 5 ah isu studio tika mdara mi mkutora sigaka isu su takapiwa diri la choka atombo rambe totori buma chima anya sange andini ni nwa hei ni mwoto kari zaki ndaka mtu wala utani zide ini isi andri kuda ili mwoto kari zangu andri sikuda utawa na wiki nero ii ah 5 majako mdara ii makawona hora mdara I can't imagine sorry mdara saka mdara mtu alati amutombo ufe makada dirira chore majagwa ya waya nikuwa se wiki ni wa made ere mdaya kukuda mtu kari zangu za wiki ni za wali kuta ura uzindesu haki ina andisi kuta ukuta ura na efuti wiki ni wacho iwe wandevu sarambo shindesa mdara wa shana haka wana maura atisina umbo wanda shama haka wana soka wanda sako sarambo shumbunza shaa soku mtu hanzi hee tu majagwa to se wiki ni wacha hatude shaa Nini ya wikineri na ndisi kuda kutawara na ya wikineri ni iwe mukanya hata hatu mwane madini wa shama sara majumu nesa shama baba mande pachkoro baba mande papiro baba mande pachkoro baba mande papiro nega birwa bitan ey nega chema mawe ey nega birwa bitan ey nega uwa bushi ey nega birwa bitan ey nega chema